Eternal Father, I offer you the body and the blood. Bwana asifiwe. Mpendwa, nashukuru Bwana asubuhi ya leo ya Jumamosi ya leo. Naamini Bwana amekuamsha vyema, nami pia naona Bwana amenifungulia siku ya leo. Asubuhi ya leo Bwana amenituma katika hii ibada na ujumbe ambaye itatujenga pamoja. Wacha tuchukue dakika moja ili tuiname na tushukuru Bwana kwa sababu ya asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, Mungu wa baraka na Mungu wa amani, nimekutambua kama Jehova wa mbinguni. Ni asubuhi njema ambaye umetuamsha. Shukrani zote ziko katika mkononi mwako. Na kuomba Bwana, tazama nchi ya Kenya, tazama wale wako safarini, tazama wale waleumia, na tazama watu wote, na ulete amani katika hii nchi yetu. Na Mungu, katika ibada ya leo uwe nasi katika hii ibada. Na Bwana, ile jambo ambaye tunaenda kunena kutoka katika mdomoni mwetu itoke juu kwako mbinguni. Kwa hayo machache nimeomba na kuamini, amen. Asante mpendwa, naamini leo Bwana ako na mpango njema juu ya mambo zako, na juu ya maisha yako, na juu ya nyumba yako, na Bwana atafanya mambo makubwa. Hata ingawa tumeanza mwezi ingine, Bwana ako na ujumbe njema. Hata kama unapitia hali gani, maisha gani, vita gani, na mambo gani ambaye inakusumbua kimaisha, ambaye inalete hauna amani, ambaye zinalete unalia usiku na mchana, ibada ya leo utacheka, utakuwa na furaha, kwa sababu hao madhabahu zote ambazo Shetani ilipanga juu ya maisha yako zitavunjwa, zitaharibiwa, na zitakuwa na uwezo tena. Natumaini ya kwamba ibada ya leo tunaenda kupata masomo kidogo katika Zaburi 70. Hapo ndiyo Bwana ananena nami. Nataka ninene na mwenye anahitaji Jehova, anahitaji usaidizi, anahitaji Mungu wa kusimama na yeye. Anaweza ita Mungu, amwambie Jehova, uko wapi? Naumia kimoyo, naumia kiroho, nimelemewa na mambo tofauti. Jehova leo katika hii ibada atajitokezea kwa mwenye amewekwa chini, mwenye machozi zinatoka, mwenye moyoni mwake haina amani, mwenye amewekewa madhabahu, yani shida hii ikitoka inafuata, ikitoka inafuata, mwenye amezunguka mpaka anasema sasa ataelekea wapi? Ameenda kanisani, ameenda kwa maapostol, ametembea kwa mkrusedi, hata amevuka, ameenda kwa uganga na kienyeji, lakini machozi ijasimama, uchungu ijaisha. Kila asubuhi mawazo inaweza kumuua. Ndio kitabu cha Zaburi 70. Ndio huyo jamaa, huyo mama, huyo mtoto ataomba Jehova, atamuita, atamwambia Jehova, uko wapi? Na niko kwa shida, tazama unione.
Mungu atakuona. Ndio sababu Jehova amenituma katika hii ibada, nikuambie maisha yako itabadilika. Nikuambie maisha ya bwana yako itabadilika. Nikuambie maisha ya watoto wako itabadilika. Nikuambie maisha yako itakuwa tofauti. Hata wale waliiba nyota zako, nyota za watoto, nyota za boma, zitaregeshwa, kwa sababu siku ya leo ibada ni ibada ambayo iko na uwezo na nguvu. Ibada ambayo Bwana atabadilisha mambo. Ni ibada ambayo Bwana ataleta uponyaji. Ni ibada ambayo Bwana ataleta amani. Leo nanena na mwenye anauliza Jehova, analilia Jehova, anatafuta usaidizi. Unaona ni wapi umelemewa naye? Ni njia gani? Ni kazi? Ni ndoa? Ni biashara? Ni magonjwa? Ni juu ya maisha watoto? Juu ya maisha bwana yako? Ni jambo yipi ambazo unaona Shetani imeshika, imekwama naye, ambaye imelete hauna amani, ambaye imelete unalia usiku na mchana, ambazo zinalete ukikaa machozi na huzuni ndio inaonekana? Bwana amenituma kwako mpendwa. Ajalishi hii shida na nena naye juu yako leo imekuwa muda gani, imechukua muda gani, imekusumbua kwa muda gani, imekuangaisha kwa muda gani. Natangaza katika ibada ya leo, magonjwa ambazo zinakuangaisha zitakuacha, na biashara zako ambazo zilianguka zitasimama, na ndoa ambaye imekusumbua kwa muda itapatikana, na amani ambayo umetafuta ndani ya ndoa yako itapatikana, na mtoto ambaye umetafuta kwa muda itapatikana. Hii ni ibada ya kufunguliwa, ibada ya kubarikiwa, ibada ya uponyaji, ibada ya kuregesha nyota. Hii ni ibada ya baraka kuu. Hii ibada ni ibada ya mwezi mpya. Utaanza na furaha. Hii mwezi itakuwa mwezi wa huzuni. Ndio nanena katika hii ibada. Ni ibada ambaye tunaelekea kwa Pasaka. Ni ibada ambaye iko na uwezo na nguvu. Sijui unaonaje hii ibada. Sijui ni wapi umelemewa naye. Sijui ni jambo gani ambaye inakuangaisha. Sijui ni jambo gani utaweka mbele ya meza ya Bwana. Ibada ya leo ni ibada ambaye Bwana anaenda kutenda mambo makubwa juu ya boma yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara zako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya kesi kotini, juu ya hiyo ugonjwa. Yani ibada ya leo Bwana atakubariki, atakuinua na atakuponya. Maisha yako haitakuwa vile imekuwa. Hii ni mwezi mpya, mambo mpya pia inakuja juu ya maisha yako. Si ati inakuja, inapatikana leo, saa hii. Ukiamini katika ibada, hautalia tena,
Hautaishi na huzuni, hautachekwa, hawatanena mambo mabaya. Ushuhuda zako zitakuwa tofauti, itakuwa ushuhuda za furaha. Hii mwezi tunaanza, andika chini, ni mwezi wa kuinuliwa, ya kubarikiwa, ya kuponywa, ya watoto wako wa kufanikiwa. Hii ni ibada ambayo Bwana amenituma naye ni kueleze umehangaika. Hii ibada italeta amani ndani ya boma yako, ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako. Umeishi ukilia, ukizunika, ukichekwa, wakinena maovu, wakiongea mabaya, lakini baada ya leo Bwana amenituma kwako. Ni baada ya kufanikiwa. Ndio sababu tunaongea katika kitabu cha Zaburi 70. Mungu akuokoe haraka, kwa sababu maadui wanakunyemea, wanakufuata, wanakulinda, wanakutafuta usiku na mchana. Wanataka wamalize mambo zako, iwe kazi, iwe biashara, iwe nyota zako, ile mambo ya watoto. Yani maadui walali juu yako. Ndio sababu tunaita Jehova kuja haraka, atuokoe kwa dhiki, kwa shida ambayo tunapitia, kwa vita ambayo tunazo, kwa kelele tunazo, kwa madharau tumewekewa. Yani tunahitaji Jehova shuke haraka, atuokoe katika dhiki ambayo tunazo. Unaonaje? Saa inakuja, sijui ni jambo yupi umeweka mbele ya meza ya Bwana ambaye utamwambia Jehova, ni dhiki gani, ni shida gani, ni jambo gani, ni vita gani, ni mambo aina gani utaweka mbele ya Jehova katika ibada hii, kwa sababu tunamwambia Jehova kuja haraka atujibu. Tuko kwa dhiki, tuko kwa shida. Mama, unaonaje? Unaonaje mama? Ni dhiki gani, yani ni shida gani unayo ambayo unaweza weka mbele ya Jehova? Ni juu ya mume wako, juu ya kazi yake, juu ya kazi yako, juu ya biashara yako, juu ya masomo ya watoto, juu ya shida ya watoto, juu ya magonjwa ya watoto, juu ya magonjwa ya baba ama ya mama, ama ni ya boma yenyu, ni juu ya watoto wenyu. Ni jambo yupi, ni case, ni jambo gani ambaye unakuja naye mbele ya Jehova? Naenda kuita Jehova, tutamwambia Jehova kuja haraka. Vile Biblia inasema tuko kwa dhiki, tuko kwa shida yetu, ndiye anaweza. Atulali usiku, ni mawazo, ni vita, tumelemewa, madeni, hakuna kazi, biashara zimefungwa, yani tunalia shida juu ya ingine. Leo tunahitaji mkono ya Jehova. Katika hii mwezi tunaanza na mambo mpya. Hii mwezi wa 4 ni mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa kuinuliwa, ni mwezi wa kubarikiwa. Hii mwezi sio kama ile mwezi ingine. Hii mwezi inakwanga mwezi wa baraka, kwa sababu hii mwezi tunaanza ni mwezi wa Pasaka. Unakumbuka? Sio mwezi wa kulia, kwa sababu hii ni mwezi wa Mwokozi Yesu Kristo. Hii sio kama mwezi zingine.
Hii ni mwezi ambaye Mwokozi alijitolea msalabani juu ya dhambi zako na yangu. Hii sio mwezi ya kawaida, akibeba magonjwa, akiinua shida zote, akibeba umaskini zetu, cases zetu. Hii sio mwezi kama mwezi zingine. Mpendwa, hii mwezi ni mwezi wa baraka, mwezi wa kuponywa, mwezi wa kutoka katika madhabahu ya shida na kulia, kwa sababu Mwokozi Yesu Kristo amezibeba msalabani. Hii sio mwezi kama hizo zingine. Ndio sababu natangaza, tunaita Jehova kuja haraka. Tuko kwa shida, tuko kwa dhiki. Leo, ibada ya leo ni ibada ya kubarikiwa, ibada ya kuinuliwa, ibada ya kuona mkono wa Bwana, ibada ya uponyaji. Hii sio ibada kama ya kawaida. Ndio natangaza, mahali popote huko, tunaenda kuomba nawe katika ibada, ili mlango zote ambazo zilifungwa zifunguliwe, wale walifungwa wafunguliwe, kwa sababu ibada ya leo ni ibada ya kusonga mbele, ibada ya kufanikiwa, ibada ya kubarikiwa, ibada ya uponyaji, ibada ya uregesho ya nyota zako za kibiashara na kazi, ibada ya kutoa ushuhuda. Wengi wamekucheka, wengi wameongea maovu, wengi wamenena mabaya juu ya maisha yako, wengi wamesema hutafaulu, wengi walisema hutainuka, wengi walisema hutapona, wengi walisema hutaishi kwa hiyo ndoa, wengi walisema hutapata mtoto, wengi walisema hutainuliwa cheo yako kikazi. Lakini katika ibada utafaulu, utainuliwa, utabarikiwa, utapokea, iwe kazi, iwe ndoa, iwe biashara, iwe nyumba, iwe gari. Yesu anaenda kutenda, wapende wasipende au maadui. Leo, ibada ya leo ni ibada ya kuvunja nguvu za maadui. Hata sahii wanasikia nikiongea, wamekuzingira, wanaona jinsi unasema leo nitapiga goti yangu juu ya maadui. Roho ya Bwana imewaona, wamenifungia watoto, wamenifungia kazi, wamenifungia biashara, wanaangaisha Bwana yangu. Leo nitapiga goti juu ya maadui. Hii ni mwezi wa ushindi. Hii sio mwezi kama hizo zingine. Hii ni ya ushindi. Ibada ya Jumamosi ya leo, ya hii tarehe 1, ibada ni ya ushindi. Hautalia tena, hautahangaika, hautashindwa. Ibada ni ya ushindi. Tunaita Jehova kuja haraka. Yesu Kristo, kuja haraka. Tuko kwa dhiki, tunahangaishwa, tunafinywa chini, tunachapwa viboko, tumenyang'anyiwa nyota, tuko na kesi kotini, tuko kwa kitanda ya wagonjwa. Kuja haraka utuokoe, utujibu. Leo tuko katika ibada, tunahitaji utujibu. Naongea na mwenye roho yake inahangaika. Anasema kama nabii, apostle, bishop, umesema hii mwezi ni mwezi wa kufanikiwa. Leo nitaweka goti chini, leo nitaomba Jehova, leo nitaongea na Mungu, leo nitaweka mambo zangu kwa meza, leo nitamwambia Jehova ukweli, leo nitamwambia Jehova mahali naumia, leo nitaongea na Jehova, nitamwonyesha watoto wangu, hata kama ni Mwangi, hata kama ni Otieno, hata kama ni Wairimu, hata kama ni Anyango. Leo
sema huyu mtoto wangu amelemewa na ugonjwa, amelemewa na kazi, amelemewa na biashara, amelemewa na ndoa, anatafuta hii. Leo utataja hata kama ni jina ya bwana yako, utasema Bwana, nimesikia hii mwezi nimetaja huyu jina ya bwana yangu, hata kama ni Makori, hata kama ni Onyango, Joseph, nitataja jina leo, ili Bwana ulete uponyaji, ili Bwana umbadilishe, ili Bwana umuokoe, ili Bwana umbariki, ili Bwana umuinue, ili Bwana ulete amani katika ndoa yangu mimi na yeye. Huyo ni mtu ambaye kuna ujasiri, anaenda naye mbele ya Jehova, anasema Shetani, nimesikia ujumbe, umenifunga, umeniangaisha, umenidharau, lakini baada ya leo sikuwachi. Naenda kwa Jehova, nitamwambia Jehova jambo zote ambayo umetenda ndani ya nyumba yangu, ndani ya kazi yangu, ndani ya biashara zangu, ndani ya boma yetu, ndani ya boma yangu, sikuwachi Shetani. Nitaomba Jehova mwenye huruma, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, mwenye mponyaji, nitaomba. Sijui kama nakupeleka haraka. Mpendwa, Bwana atatenda jambo. Ibada ya leo ni ibada ya kuinuliwa, ibada ya uponyaji. Ni wiki ambayo tunaenda kwanza, ni wiki ya Pasaka, ni wiki ambayo Roho Takatifu zitafanya mambo makubwa. Hii sio mwezi wa kukosa kufanikiwa. Hii mwezi ni ya kufanikiwa. Hii wiki sijui unaonaje, sijui ni wapi inakusumbua, sijui ni jambo gani ambayo inakuangaisha. Niko na dakika kidogo, naenda kuomba na wewe leo. Hajalishi ni jambo gani. Hii maneno umezunguka, umeenda Kitui, Mombasa, Kisumu, Tanzania, Mgori, umeenda ukizunguka Busia yote, umeingia paka Uganda. Sahii unamwambiwa enda Tanzania. Na kutangazia leo, Yesu yuko na uwezo, ako na mamlaka, anaweza zote. Maisha yako itabadilika. Wacha kufadhaika moyo, wacha kuhangaika moyo, atatenda leo. Leo Bwana amenituma kwako nikwambie, wacha kufadhaika moyo, wacha kuhangaika moyo, wacha kusumbuka. Atatenda. Hata kama umezunguka, hata kama umelia, hata kama umefadhaika moyo, hata kama watu wamekudharau, hata kama watu wameongea maovu juu ya maisha yako, hata kama watu wakupendi, leo hii ibada ya saa hii mambo itakuwa tofauti. Naenda kuomba na mtu mmoja ambaye atasema, Pastor, Apostle, hiyo jambo unaongea ni ukweli, inatendeka kwangu. Mimi ndio nimelemewa, mimi ndio sina amani, mimi ndio nyumba yangu hakuna amani, mimi ndio watoto wangu hakuna amani, mimi ndio magonjwa yamenilemea, mimi ndio boma yangu, mimi ndio kesi inanifuata, mimi ndio kazi iliisha, mimi ndio biashara ilianguka, mimi ndio mwili yangu ni uchungu kutoka mguu mpaka kichwa, kifua zote, hata mgongo, hata mkono, zote haifanyi kazi. Lakini natangaza katika ibada ya uponyaji, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea ndoa, pokea mtoto, shinda kesi, nunua shamba, nunua gari. Katika ibada hii ni ibada ya kufanikiwa. Wacha uinuliwe, mshahara yako ikunije juu, cheo yao ipande, kwa sababu leo tunahitaji Bwana kuja haraka ili atusaidie. Tuko kwa dhiki. Zaburi 70. Unaonaje? Naenda kuomba na wewe. Ni jambo gani umeweka kwa meza ambaye nikimaliza hii ibada utanipigia simu, sema, Pastor, wacha tena tuombe mara pili. Tuombe na wewe, kwa sababu ile jambo umesema, mimi ndio niko kwa dhiki, mimi ndio niko kwa shida, mimi ndio nangaishwa, mimi ndio biashara imekwama, mimi ndio sina kazi, mimi ndio mambo zangu zimekwama, mimi ndio niko na kesi, mimi ndio mambo zangu ya kununua shamba na kujenga na kuoa na ndoa Shetani aliharibu. Lakini katika ibada nimesikia ujumbe, huyu atapiga simu,
huyu atatuma ujumbe, utatuma baada ya hii maombi. Lakini leo Bwana atakutoa katika hiyo dhiki, katika hiyo shida, katika hiyo vita, katika hiyo madharau, katika hiyo jambo wananena. Leo Bwana anakutoa. Hajalishi ni miaka ngapi, umetembea wapi, uko na dawa aina gani, hata ya kulamba, hata ya kufunga, Bwana atavunja hizo. Roho za Bwana inanena leo hii unafanikiwa. Inua mkono juu. Leo nataka kuomba na wale ambayo wanahangaika, na wale wanasumbuka, na wale hawana amani moyoni mwao, rohoni mwao hawana amani. Unaonaje? Utashika hata kama ni mtoto, hata kama ni bwana yako, unasema Mungu ulinipatia huu bwana, awe ndoa yangu, awe mbavu yangu, lakini sahii naona vita, sina amani. Utamshika. Shika huyo bibi yako, sema huyu Mungu ulinipatia, lakini Shetani iko hapa kwetu. Shika, tuombe na wewe. Shika hiyo kazi yako. Mungu, hii ndio jambo nilisoma. Shika hiyo kazi. Hata kama ni biashara, hebu shika hiyo biashara yako. Hata kama ni shamba ambayo unajaribu kununua na pesa haitoshi, pesa haingii, pesa inaingia kipita, shika hiyo shamba. Wacha hata kama ni case ambaye uko naye, shika hiyo case. Sasa hivi naenda kuomba. Hata kama ni masomo ya watoto, shika hiyo masomo. Hata kama ni kazi ya watoto wako ama ni mjengo ya watoto, shika sasa hivi. Yani leo hii Jumamosi ambaye ni wa kwanza ya mwezi wa 4, Mungu anaenda kufanya muujiza. Ndio sababu nasema shika hiyo jambo, weka kwa meza na uanze kuomba Jehova. Naenda kuacha upako, mafuta juu ya maisha yako, juu ya hiyo jambo. Hata kama nyota ilienda, mali zenyu zilienda, ikachukuliwa na maauctioneer, magari zilienda, nyumba zilienda, vitu za nyumba ilienda, mambo zako zote iliisha, lakini mwenye anaregesha hiyo jambo yuko hapa, anaenda kutenda. Naenda kuomba na wewe, kwa sababu nasikia sauti ya Bwana inaniambia niombe sasa. Naenda kuomba na wewe sasa. Nasikia sauti ya Bwana inaniambia niombe. Inua mkono mahali uko. Inua mkono mahali uko. Asante mama kwa kuinua. Inua kabisa. Asante ndugu, asante ndugu, asante mtoto. Nashukuru sana, asante wale wanasikia. Inua mkono, inua mkono. Naenda kuacha upako na mafuta. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, nimekutambua na nimekubudu, nimekusifu kwa sababu wewe Bwana, hakuna chochote kigumu mbele zako. Navunja nguvu za giza, navunja madharau zote, navunja uchawi zote, navunja urogaji zote, na wachilia mafuta ya upako, ya nyota, ya biashara, ya kazi, ya kuinuliwa, na wachilia mafuta sasa hivi juu ya maisha yako, juu ya kazi yako, juu ya biashara, juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya watoto, juu ya boma, na wachilia mafuta juu ya mambo zako kuanzia sasa hivi. Bwana kuinue, Bwana kubariki, na Bwana kuongoze katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, amen. Mpendwa, nashukuru Bwana, nimekuita katika Pasaka kubwa tarehe 8 mpaka tarehe 9, Dhawabu Primary School. Hapo ndio tutakuwa na ibada kubwa ambaye Bwana atatenda mambo. Na kesho Jumapili nimekuhitaji na kualika katika kanisa letu ya African Revival Center of East Africa. Napatikana hapa Kayole Kio Stage. Ukifika hapo, piga hii namba 0720 86 39 11, 0720 86 39. Mwenye alikuwa ananena na wewe, ambaye Bwana alituma katika hii ibada. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana nami, najulikana kama Askofu Francis Opell. Napatikana hapa Kayole. Karibu sana kesho. Baada ya ibada, piga hiyo namba ili tuongee na wewe pamoja, tuombe na wewe pamoja. Hata kama uko mbali, mkono ya Bwana sio mfupi. Bwana atakuguza na atakutendea mengi. Kwa wale wanataka kunifuata kwa Facebook,
Mimi ni Francis Opell. Tutaomba nawe hapo kwa Facebook kila wakati. Bwana atakuinua na atakubariki. Nimekupenda na Mungu amekupenda. Wacha tupatane tena Jumamosi wiki ijayo, masaa kama haya, na Bwana akubariki. Uwe na mchana mwema. Salam, salam, salam. Barikiwe. Amen. Eternal Father, I offer you